kasi naye bwana huko maisha ni kali bwana. Tiritirire zikita. Mimi ni mpita njia. Utakuche kuachwa na wako. Uriye soyena. Kwa uche uriye. Wasiye na mashaka. Mwana wangu mwana mama. Tunasonga mbele. Nika sijui nitamaliza saa ngapi. Mungu wangu, na wewe ni nani? I'm not going to be able to do it. Ai, mshahara achakuiwa. Na uje niambie. Sasa nitakwambia acha mimi nikwambie niko Nairobi nafanya nini mchengo. So wewe huwezi understand tu mimi nafanya mchengo. So lazima nifuate paka kasini ujue chenye mimi nafanya huko. Hata mimi sikutarajia nitafika. Niliambiwa kwa unafanya kazi. Hapana. Wewe unajua mtosi atanipata hapa. Mimi kitenye mimi najua. Na mtosi gani unataka? Lazima nifuate kasini. Sasa unanifuata nini kasini? So ungeachana tu na mimi. Mimi fanya kazi. Mimi lazima nikuje nihakikisha nijue ni. Hapana, hiyo sasa. Hiyo hatutaelewana na wewe. Nataka kumjua. Wewe bila wewe. Nataka nikae hapa nataka kumuona. Haya, haya. What's up? Hebu nakuuliza wewe, huu nani? Habari tu nilikwambia nikikuja kazi. Unajua? Eh. Nilikwambia vizuri mimi huko nyumbani. Piga magoti chini, huu nani? Wewe mrembo, huu nani? Mpaka na kitambaa ni changu. Kweli unanifanya. Mimi leo